Mtazamaji, taarifa mbaya za hivi punde ni kwamba Rigathi Gachagua ataweza kuhutubia taifa usiku wa leo, na taarifa ni kwamba huenda Rigathi Gachagua akaweza kujiuzulu jioni hii. Mtazamaji, wa Kenya wengi mtandao wa Twitter wameweza kumkashifu sana Rigathi Gachagua kwa kuweza ku give up na kutaka kujiuzulu usiku wa leo katika hotuba ambayo ataweza kuitoa leo. Hata hivyo, baada ya kuomba msamaha siku ya jana, litakalofuata leo ni Rigathi Gachagua kuweza kujiuzulu. Kulingana na ripoti kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, wa Kenya wengi wameweza kuudhika na kutopendezwa na jambo la Rigathi Gachagua kutaka kujiuzulu baada ya hotuba yake usiku wa leo. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Maverick Auko aliweza kusambaza taarifa hizo akisema kuwa Rigathi Gachagua ataweza kutoa hotuba usiku wa leo kwa taifa na huenda akaweza kujiuzulu. Hata hivyo, Maverick Auko aliweza kukasirishwa sana na kuweza kunukuu hivi: "Don't resign please, do not, please don't. Wacha ikue aura for aura. Saudi anakutoa aje serikali? You worked for it with blood, sweat and tears. Umeiba nini yeye hajaiba? When you were being arrested, where was Itumbi or that short man?" Akona sauti kama ya success card, Murima. Hata hivyo, Maverick Auko aliweza kuandika taarifa hizi kwa huzuni na hasira, akisema kuwa that apology was and remains his biggest political fox. Why apologize then resign? Angeanguka na Ruto asubuhi. Hata I can't defend him again. I thought I was standing with someone who is firm. Mtazamaji, Maverick Auko ndiye aliweza kuzungumza maneno haya, na wala sio maneno yangu. Kama unavyotazama kwenye screen hiyo, hiyo ni screenshot kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, akiweza kufichua kuwa huenda naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kuandika barua ya kujiuzulu usiku wa leo na kuweza kuhutubia taifa, na hili litakuwa kama pigo kwa Rigathi Gachagua na ushindi mkubwa kwa William Ruto na wafuasi wake, kwani atatoa nafasi kubwa kwa Ruto kuweza kuchagua mtu wake mwingine. Je, mtazamaji, unamshauri nini Rigathi Gachagua? Je, unadhani anafaa kujiuzulu ama kuweza kumpiga vita Ruto na kung'ang'ania kiti chake? Na kuacha uwanja huu, comment section, like video hii, kisha subscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.